Miza, nimekuonya mara ngapi? Nimekuambia usiendelee kuwa karibu na Ize. Unashirikiana na adui wa falme hii. Ujui unanisababishia maumivu, na ukikosa kuniheshimu mimi nitakufukuza. Mtawala, najua unachukia, lakini Ize ni mrithi wa falme na mimi nitakaa upande wake kwa sababu anaitetea haki. Miza, hii himaya haiwezi kuendeshwa kwa masharti yako. Ize ananipinga, wewe unaendelea kuwa karibu naye, na hii ni hatari kubwa kwangu na kwa falme. Tena ni hila kubwa, ni zaidi ya uovu. Najua hatari ipo na mimi naogopa. Yaani mfalme umekuwa katili sana. Umekuwa ukiua wamama, umekuwa ukiua watoto, unaua wajane, hauna huruma hata kidogo. Mfalme gani wa namna hiyo? Mimi naumia na roho inaniuma, lazima nisimame upande wa haki. Mtawala, hii himaya lazima iendelee kwa haki na amani. Hata kama hatari kizidi, nitasimama upande wa haki. Nisikilize vizuri. Usiendelee kuwa karibu na Ize. Kila neno utakalolisema litakuwa ni mwiba kwangu. Kuanzia sasa sitakuwa na huruma tena, na hii himaya haiwezi kuendeshwa kwa ujinga wako. Nimekusikia mtawala, na nimeshukuru sana. Nimejua dhamira yako mapema. Sasa kila hatua yangu nitachukua tahadhari. Na sasa ondoka mbele yangu. Toka! Ondoka! Mbavu! Shenzi kabisa. Miza, nilijua ndio kukuta hapa, maana hapa watu huja wakitaka kupigana. Na hapa pia watu huja wakishajua mwisho umekaribia. Miza, nakuomba ondoka kwenye hii vita. Njile, vita hii imeanza hata kabla sijazaliwa. Mimi ni kivuli cha baba yangu. Najua kabisa mimi nimefanywa kama silaha, nikafanywa fedheha. Sasa nimetupwa kama mzigo. Una nafasi ya kuishi, usimkabili Mkaramu tena. Mkaramu hanioni kama adui na hanioni kama binadamu, ila ananiona kama kosa. Lakini katika himaya hii makosa yanazikwa. Makosa hayaui Miza, yanasahihishwa. Sio ukikosea ndio mwisho wa maisha yako. Bado una nafasi ya kuishi tena. Hizi bado anakuhitaji ukiwa hai. Hizi ni tumaini la wengi, lakini mimi ni kumbukumbu ya aibu. Usiseme hivyo Miza, ulichagua haki na bado una nguvu ya kusimamia haki tena. Na haki na gharama, wengine hulipa kwa damu. Basi nakuomba ondoka kwenye himaya, nenda mbali na hiki kijiji Miza. Na nikiondoka, Mkaramu ataua wengi kwa hasira. Labda kifo changu kitampunguzia makali. Usijitoe kafara. Wewe sio mnyama, wewe ni binadamu Miza, na una haki bado ya kuishi. Unaondoka, mimi unaniachaje? Njile, wewe kuna kitu ukijui. Wakati mwingine kondoo akifa, mbwa huonekana. Wewe hapo ndo utasema yale ndio shindwa kuyapigania kwa muda mrefu. Itakuwaje na mimi nikikuacha? Usifanye hili Miza, wewe bado uko upande wangu. Na ukimwona Ize, mwambie kwamba sikujuta. Sikujuta kufanya huu uamuzi. Nimefanya uamuzi sahihi sana. Na hayo ndo maamuzi yangu, nimekwisha chagua.
nawaita nyote nyie hapa wawili kwa sababu njia zenu zimekutana mahala pa hatari, na njia zikikutana bila hekima, hapo ndipo damu huchukua nafasi ya kuzungumza. Najua kwa nini niko hapa. Jina langu limekuwa kivuli kinachotafutwa. Nimetishiwa, nimeogopeshwa, lakini sitaki kukimbia bila kujua ukweli. Na mimi nimechoka kubeba siri za watu wengine. Nimekuwa daraja, nimekuwa kisingizio, sasa naogopa. Sio kwa ajili yangu tu, bali ni kwa yule niliyempenda na niliyemuumiza. Njile, wivu umekuzunguka kama upepo mbaya. Kuna mikono inataka kukuangusha kwa sababu unapendwa. Na Minza, wewe umegeuka sarafu inayopitishwa mikononi mwa mfalme. Nimesikia uvumi, pia nimeona Nacho akinifuata gizani, lakini sikujua ni nani ananichukia kwa kiwango cha kunitumia uchawi. Je, ni kweli Minza? Ulikuwa ukivuna siri na kuzifikisha mbali? Ndiyo, sikufanya kwa hiari. Nilifanya kama silaha kabla sija mwanamke, ila nimeacha. Na leo niko hapa kuomba msamaha na kuomba msaada. Msamaha hauponi mara moja, lakini ukweli unaweza kuponya. Ninaogopa sana, lakini sitaki kuishi kwa chuki. Minza, nataka kujua, je, ukipewa nafasi utasimama upande wa haki? Nitasimama, hata ikimaanisha kumkataa baba yangu, niko tayari. Hata ikimaanisha kuachwa peke yangu, mimi nimechagua kuacha kuwa kivuli. Basi sikilizeni kwa makini. Mkaramu ana asili inayokuwa, na Rugendo ana shaka inayoua, na wivu wa mavuto unatafuta mwanya, na kila mmoja wenu yuko kwenye mstari wa moto. Niko tayari, sitaondoka, lakini sitapigana kwa chuki, nitapigana kwa haki. Na mimi nitasimama pembeni yako, sio kama mtumishi wa siri, bali kama shahidi wa ukweli. Basi fungeni kiapo hapa. Hakuna kuvuna siri na hakuna kurudi kwenye mikono ya giza. Na kuanzia sasa, kila neno linalotoka midomoni mwenu liwe ni la kuokoa na lisiwe neno la kuua. Tunarupa. Na kuanzia leo mtakuwa walengwa wa ukweli wenu wenyewe. Mmenielewa? Tumeelewa. Naweza mkaondoka. Kila kona ya kijiji, kila nyumba ya himaya, moto unawaka, fede haina enea. Lakini kidogo kidogo ujasiri unainuka, na giza linaanza kukwepa mbele ya mshindo wa kweli. Himaya ya mauaji itafikiwa na mshindi. Hakuna giza linaloshinda, hakuna fedea isiyoshughulikiwa. Damu ya waliopotea itagonga kwenye historia, na ize shujaa wa kweli atashikilia haki. Rugendo anajaribu kusababisha dhoruba, Kanza mchawi